Sote tuliweza kupendezwa wakati wa pisho wa serikali mpya ya Rais William Samoei Ruto pamoja na msaidizi wake Rigathi Gachagua, aso wakati ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipokuwa anampokeza Rais William Samoei Ruto mamlaka. Kwanza kitara, yaani nikimaanisha sword, kinachoashiria mamlaka yametoka kwake kuelekea kwa rais mpya. Pia papo hapo mlinzi wake mwenye amepata mafunzo kutosha akapiga saluti na kuweza kuhamia kwa upande wa rais mpya ambaye ni William Samoei Ruto. Brigadier Timothy Stelul Lekpulol aliwapa wengi tabasamu jinsi ambavyo aliweza kujibadilisha mbio kutoka kuwa mlinzi wa rais Uhuru Kenyatta hadi kuwa mlinzi wa rais wa tano William Samoei Ruto kiustadi wa hali ya juu baada ya kuapishwa saa 6:45 kuwa rais wa taifa la Kenya. Baada ya Timothy Stelul Lekpulol kufanya kazi yake kiufundi siku ya kuapishwa kwake William Samoei Ruto, wengi waliingia mitandaoni wakitaka kumjua yeye ni nani, anatokea eneo lipi la Kenya, familia yake ni ipi, kazi ambayo aliweza kuisomea na iwapo kama ana tabasamu, yani kupiga smile, kwa sababu kila saa anaonekana ameweka sura ya kasi wakati ambapo anapeana ulinzi kwa rais wa taifa. Karibu niweze kukupakulia historia yake kamili. Langu jina nafahamika kama Joshua Kiprono. Timothy Stelu Lekulole ni kijana wake aliyekuwa principal commissioner Francis Lekulol, ambaye alizaliwa na kulelewa katika kaunti ya Samburu. Timothy Lekulol ni Kenyan Navy soldier ambaye aliandikisha historia ya mtu wa kwanza kutoka kikosi cha Kenyan Navy soldier kuteuliwa kama mlinzi wa rais Uhuru Kenyatta ili kuhakikisha hamna baya ambalo linamtendekea. Lekulol alichaguliwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta mnamo mwaka wa 2018, na hii ilijiri wakati mtangulizi wake aliyekuwa anaitwa Victor Mburu aliomba nafasi kidogo kwenda kuongeza masomo nje ya taifa yanayohusiana na ulinzi wa Kenya. Hata hivyo, rais William Samoei Ruto baada ya kuweza kuapishwa anatazamiwa kuweza kuteua mlinzi wake hivi karibuni ambaye atakuwa anampa ulinzi pamoja na kuwakilisha kikosi cha ulinzi hapa nchini katika ikulu kuu ya Kenya. Brigadia Timothy Stelul Lekpulol ni mwanafamilia ambaye ameoa na kubarikiwa na binti wawili katika ndoa yao, na kipindi pekee anapata nafasi ya kujumuika na familia yake pamoja kama kigogo wa nyumba ni wakati rais wa taifa hayupo kazini, nikimaanisha kazi ambazo zitamhitaji kutoka sehemu moja hadi nyingine. Na ijulikane kazi kuu ya Timothy Stelul Lekpulol ni kupeana ulinzi kwa rais wa taifa na kuhakikisha hamna kitu kitakachomtendekea rais wapo kunalo shambulizi. Na kulingana na tume ya mishahara hapa nchini Kenya SRC, Timothy Stelul Lekpulol anatia mfukoni kitita cha shilingi 300,000 kila mwezi kando na marupurupu anayozidi kupokea kutoka kwa ikulu kuu ya Kenya. Kitu ambacho unapaswa kukijua, guru huyu anayeitwa Timothy amepata mafunzo na kikosi cha USA Navy kwa mwaka mmoja na kikosi cha Israel Mossad Special Forces kwa miezi minane. Kikosi cha Chinese Martial Arts kinachotambulika kama Kung Fu kwa kipindi cha miezi sita, pamoja na kikosi chetu cha hapa nchini cha Recall Squad kwa mwaka mmoja unusu. Hii mpenzi mtazamaji inaashiria kwamba jamaa huyu anayetambulika kama Timothy Lekpulol ni waya ya umeme. Usiseme siku kuambia ukaenda kucheza na rais wakati Timothy yupo nyuma yake. Zidi kupiga subscription. Hii ni Taifa Trends, usiweze kucheza mbali.